Nafsi nafsi, Merry Christmas, je. Rain around the roses. A bag is full of poses. Ashes, ashes, we all sat down waiting for the good news. AMEZALIWA KWETU, this year, yet another year ya kutomes. Ia, muite Messiah, nangalia tiko bells, naona Mary. Smile ananipatia, inanikumbusha prophecies. Ili tu mika, ikawa identified na Isaiah. Christ alikuwa born in a manger. So Christ akuzaliwa kare na marunda ama all sobs. But impression tunapata niti amekam kutusafisha. So kuna form, flani, nasia uko flani. Yani, we kunywa soda tu tutalipa. Christ asha kuwa king of Jews, isha jipa. Ambia kobla, Christ amezaliwa kusave his soul. Ambia fruit vendor, in order to be fruitful, lazima acknowledge Christ kama the true vine. Si wengine ni branches. Tunakula tu matunda na hii krisi. So this night tuna usher in baby Jesus. The stars are my witness, and to the moon and to the sky, we are the wise men. Ready to follow a star, hadi place Yesu amezaliwa.